Wananchi mko? Niko yale nataka kusema leo. Mambo ya kwanza ambayo nataka kusema, hii inaendea Kibichu na hiyo group inajiita eti Deep State na Mount Kenya Mafia. Si ni kweli? Mimi nataka kusema hivi kama Ghetto President mwana soja wa Raila Odinga. Ya kwamba Raila Odinga kuja kwa handshake au kuja kwa kwamba Uhuru Kenyatta mpe president. Ni kweli au si kweli? Si tunasema hivi. Tumesikia ya kwamba pia Raila Odinga mnataka kuthreaten ama mnafikiri Raila Odinga ni Waititu ama Raila Odinga ni Sonko. Nataka niambie Kibichu na hiyo Deep State na wao wale wanajiita Mount Kenya Mafia ya kwamba hata kabila zingine zatengeneza mafia. Ni kweli au si kweli? Mimi nasema hivi ya kwamba Kenya hii hatuko ready kuona u president ya Gideon Moi. Ni kweli au si kweli? Wakenya hawa hawako ready kuona presidency ya Musalia Mudavadi. Ni kweli au si kweli? Sisi tunasema hivi kwa sababu mnajifanya mnajua kupanga. Nyinyi pangeni state house, pangeni mali popote, lakini wakina Raila Odinga watapanga na wananchi na Mwenyezi Mungu. Ni kweli au si kweli? Mimi naomba Raila Odinga kama mwanasoja yako na naomba William Ruto ya kwamba ni wakati imefika ya kwamba lazima mkomboe nchi hii. Ni kweli au si kweli? Kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kukomboa nchi hii. Mkikosa kukomboa nchi hii, hakuna mtu mwingine atakuja kukomboa nchi. Ni kweli au si kweli? Na mimi naambia Kibichu na hao wanajiita Mount Kenya Mafia ya kwamba siku uongozi ya nchi hii itawawacha, mutakuja kulia zaidi ya miaka 50. Ni kweli au si kweli? Mulichezia Kalonzo Musyoka in 2007 wakamba wakanyamaza. Si ni kweli? Mukachezia Mudavadi mukamwita shetani, watu wakawaluya wakanyamaza. Ni kweli? Mukakuja mukachezea sahii William Ruto, mukachezea Raila Odinga, watu wakafikiri 2007 watu wakanyamaza. Ni kweli au si kweli? Mukakuja mukachezea William Ruto 2013 na 2017, watu wakanyamaza. Ni kweli au si kweli? Sahii mmejaribu tena mukachezea Raila Odinga eti mna threaten Raila Odinga. Mimi nawaambia ya kwamba Kenya hii sisi na Wanandi na Wakalenji hakuna mali Wanandi na Wajaluo wasawahi kosana. Ni kweli au si kweli? Sisi tulitoka Sudan sisi wote. Na mimi nasema hivi, naomba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta nani, Raila Odinga na William Ruto, tafadhali wacha asla wasas masafara waungane, tuone kama tutakutana na hiyo Mount Kenya Mafia na hiyo Deep State. Ni kweli au si kweli? Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Nataka nione usara kwa mkono wale wako ready. Ya kwamba Raila Odinga na William Ruto wako wafanye kwa pamoja. Mimi namaliza nikisema hivi, wakina Kibichu kiti na wadanganya ya kwamba muna control bank, muna control sijui economy ya Kenya. Na economy ya Kenya sahiye kontroli na Wakikuyu, inakontroliwa na Somali. Ni kweli au si kweli? Nyinyi sahii watu wenyu wamesabaki tu kuuza masocks, kuuza maviazi tamu na kuuza dawa ya mende. Ni kweli au si kweli? Ni kweli au si kweli? Kwa sababu hiyo kura yenu. That's why Wakikuyu wadogo wote wana support William Ruto. Ni kweli au si kweli? Mimi nasema hivi, round hii hakuna mtu atabebea mwenzake panga. Hakuna mtu atabebea mwenzake msale. Tutapigana kiekonomikali. Ni kweli au si kweli? Siku hii uongozi itaenda, tunataka Waluo wakuwe na banki yake kwenye banki yao kama Equity. Wajaluo wakuwe na banki yao kama Equity. Watu wa Mombasa wakuwe na banki yao. Wakisii wakuwe na banki yao. Wakamba wakuwe na banki yao. Ili hii madharau na ujinga hii mmesikia wetu ni Mount Kenya Mafia na kila kabila itengeneze mafia yao. Ni kweli au si kweli? So mimi nasema hivi, sisi tukuradi kufuata Raila Odinga na William Ruto waungane. Si ndio? Mukuradi? Wananchi power? Power. Wananchi ra? Ra. Wananchi ri? Ri. Wananchi tibi? Tibi. Wananchi tibi? Tibi. Wananchi pomo? Pomo. Wananchi pomo? Pomo. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.